Jopo la kutathmini jinsi kilimo cha mahindi kinatekelezwa nchini linakutana katika makavazi ya Kitale, kaunti ya Tarns. Jopo hilo linaloongozwa na gavana wa Uasin Gishu Jockson Mandago linatarajiwa kuchukua maoni ya wakulima na kuandika ripoti kuhusu mbinu za kuboresha ukulima wa zao hilo muhimu humu nchini. Colin Shiti Abaye amehudhuria kikao hicho na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja kutoka mjini Kitale atupashe zaidi. Collins. Asante Nimrod, kweli kabisa wakulima wameweza kukutana katika eneo hili makavazi ya Kitale ili kutoa maoni yao katika kwa jopo la kushughulikia masuala ya kilimo cha mahindi. Wengi wa wakulima ambao wamezungumza katika kikao hichi wanasema kwamba wanataka serikali ama halmashauri ya nafaka na mazao kuhakikisha kwamba inanunua mahindi kutoka kwa wakulima kwanza alafu ndio inunua mahindi kutoka kwa watu wengine. Moja kwa moja nitaweza kuzungumza na mkulima mmoja ambaye amekuwa hapa na pia ametoa maoni yake kwa jopo hili. Je, umeridhika na maoni na kikao cha jopo hili na wewe ungelipenda serikali iweze kufanyaje simamia hapa? Mimi nafikiri mimi kwamba mimi naitwa CTNA David. Mimi mkulima kutoka Chirangani. Na sisi tumehangaika sana tangu mwaka jana mpaka wa leo. Leo tulikuja hapa tulikuwa nafikiria kwamba tutakuja kusikia siku watafungua cereal. Lakini kufika hapa hatujaona matunda yoyote. Na sisi tumeshangaika huko mahindi ya mwaka jana iko kwa store. Ngine tulipeana huko na pesa hatujapata yote. Sasa kitu tulikuwa natumainia kwamba serikali wafungue peng center huko mashinani huko. Alafu wale wajewezi kuleta nini mahindi wa cereal wanahusia huko wanapeleka huko cereal huko. Okay, wewe umepeana maoni yako gani ndiposa jopo hilo liweze kushughulikia wewe kama mkulima? Tumepeana maoni kwamba mahindi sasa inunuliwe huko nini huko mashinani huko. Alafu ya pili, wale watu ambao wako na mahindi mingi wapeleke cereal na waseme watalipa siku gani. Sababu hiyo bei, kwanza mimi nasema asante sana kwa president vile aliongeza hiyo mahindi ngawa achefikia vile si alikuwa anataka. Lakini sina shukuru hiyo, sina sema ni asante kwa hiyo. Alafu tena ya pili, bei ya mbolea ikue chini sababu gharama ya kulima shamba ni mingi. Bei iko juu ya mbolea, tungependa warekebishe mbolea ikuwe chini kidogo. Kama ulivyosikia Nimrod, ni kwamba wakulima hawa wameweza kutoa tetesi tofauti kwa jopo hili japo jopo lenyewe limekamilisha vikao vyake kutoka hapa ambapo lilikuwa likiongozwa na gavana wa kaunti ya Tarns na gavana ule wa kaunti ya Uasin Gishu na pia wabunge walikuwa wanahudhuria jopo hili. Sasa wakulima wanataka maoni ambao wameipatia jopo hili waweze kufikisha na kukamilisha na kuhakikisha kwamba yanatekelezwa ili kumuondolea dhiki mkulima wa kawaida ama mkulima wa mahindi. Itakumbuka kwamba kaunti ya Tarns au wakulima wengi katika kaunti ya Tarns wanategemea kilimo cha mahindi ili kuweza kujikimu kimaisha. Hivyo basi wakiambiwa waache kilimo hicho waelekeze katika kilimo kingine itakuwa vigumu kwao kuweza kujikimu kimaisha. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Tarns, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Tabu.